Tumetembea inchi yenye utajiri na udongo wenye rotuba ya Afrika Mashariki. Tumezuru mbali na mapana. Tukizungumza na wakulima popote tuendapo. Tumewapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji kuboresha mbinu zao za kilimo, kuongeza mapato yao na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo. Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii Afrika Mashariki. Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi. Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Karibu kwenye Shamba Shape Up. Tuko hapa God Anyango, Siaya County. Kazi ni nyingi sana kwa shamba hili, lakini kwanza twende tukutane na familia. Tunashukuru sana kuwa hapa leo. Na tumefurahi sana. Na mule shambani unakuza nini? Shambani mimi napanda mahindi, napanda matama, maragwe. Pamoja na biashi ya kienyeji. Ah, sawa sawa. Ni matatizo gani ambayo unakumbana nayo wakati uko katika shughuli zako za ukulima? Maanake lazima kukuwe na changamoto. Kulima kwa maana pengine unaweza kuwa na shamba ile kubwa. Sasa shida ni pesa. Kennedy, una kuku ngapi hapa? Si mingi, wengi sana. Eneo wale mnaona hapa. Kuna outbreak ilikuja alafu wengine wakakufa. Wanakaa wapi? Zinakaa tu hapa kwa jikoni. Wewe unaona maoni yako ungependa vipi kuku zenyu ziwe? Kama ni biashara tungefurahi because kwa hivyo matarajio yako ungependa ziwe ya biashara ziwe. Yeah. Ungependa hivyo? Kabisa. Aisa sisi tumekuja hapa watu wa Shamba Shape Up tumekutembelea leo. Na tukujagi peke yetu, sisi kuja na wataalamu. Ndio tukitoka hapa hata huku umefurahia Shamba Shape Up. Nao mishamba maridadi na jamii maridadi kabisa. Mkweli kabisa. Sasa wewe wataka kuanzia kazi wapi? Naona nianze na viazi vitamu. Afu kisha tuongee na wakulima wako na kikundi cha wakulima. Na wewe? Si tunataka kwenda kunyonga yule kanyongo. Si unamjua kanyongo? Ile striga ile. Ama nikae hapa nifurahie mandhari hii. Ah, ati? Ah, sawa sawa. Alafu pia mtaalamu wa kuku anakuja. Haya basi twende kazi. Hai, nasema tuende kazi. Mama. Kuru. John, umejionea kuku? Kake, nimea kuku ni mzuri. Hai, umesikia vile mama meziita. Nazika kuja zote hapa. No, I'll call him another thing. Kuku. Ungetaka kumsaidia bwana Robert namna gani? Malako muona hizo kuku. Ungetaka aanze biashara yake namna gani? Bwana Robert. Ndio. Tuseme vifaranga uko nayo ama kuku uko nayo, naichukua muda mrefu kama haijakuwa nyama ama hujaona faida. Sasa kama unatafaa mtu afanye kufanya biashara, inafaa tutoke kwa hiyo hali tumezoea. Hiyo kuku tunalala nayo kwa nyumba. Sasa kuku kwa nyumba. Mm. Tutoke kwa hiyo hali tujengee nyumba kuku. Nakupatia aina ya kifaranga inaitwa Kenbro. Kenbro ni nusu kienyeji, nusu gredi. Inaweza kaa kwa nyumba yake imetengenezwa, alafu baada ya wiki tatu wiki nne inaweza tembea nje, itembee kule chakula ya kawaida. Inakuwa haraka, baada ya miezi tatu, miezi nne unaweza chinja, na baada ya mwezi tano ama sita unaweza pata mayai. Anakupatia mayai mingi kwa mwaka moja kushinda hawa kuku tuko nao ya kienyeji. Ile mwewe isikuje ichukue. That's what naijengea nyumba. Na hiyo nyumba tukijenga, inafaa tu nyumba tumepanga pahali hakuna wageni wanaingia ovyo ovyo. Ya pili, kuku inafaa tujenge space ya kutosha mahali yake. Kila kuku inataka square foot moja. Sasa kama ni kuku 100, tunataka kadri ya 100 square feet. Itatosha. Alafu inataka hewa safi kutoka upande moja na upande mwingine. Bwana Robert, umesikiza mtaalamu anakupatia kuku 100. Umefurahi? Ninafurahi sana ndio. Sasa swali lolote. Nataka kujua vile inapewa chakula kwa maana unajua sasa wamezungumzia mambo ya lishe. Na mimi vile niona mama akiita kuku akaja, pia mimi naweza ita mtu alisha namna hiyo. Unga! Unga! Ndio huyo hapa. Mzee sasa anapata vifaranga tuseme kama 100 wa Kenbro. Sasa mwelezee atazipatia lishe namna gani? Tunataka awalishe msuri ndio
baada ya miezi tatu hivi akue ana nyama ya kuku ya kukula, pia kuna kuku wengine wa kuuza. Sasa naanza na lishe gani na hata wapata kiwango gani? Saire watafika hapa kama wako wachanga, wataanza kupewa Fugo Fast Grow Starter Mash. Atawapea hiyo chakula kwa wiki tatu. Kwa hii muda wa wiki tatu tunatarajia kuwa kifaranga mmoja akuya amekula kama kilo moja ya hiyo chakula. Mm-hmm. Baada ya hiyo miezi tatu, wanastahili wapewe chakula ingine yenye inaitwa Fugo Fast Grow Finisher Mash. Kwa sababu wa kuku ni wa tumeambiwa ni nusu grade, nusu kienyechi, ninakusauri usikie ukiwapea hiyo chakula peke yake. Utaweza kuichanganya na ile na sile chakula zingine za kupata nyumbani kama wimbi, mahindi, omena. Hiyo yote utaweza changanya ndio isikugharimu pesa mingi kukulisha hao kuku. Msuri ni kuhakikisha ile kifaa cha chakula kiko na chakula wakati wote. Kuku wa Kenbrow wanaweza kulishwa na Fugo Fast Grow Starter Mash kwa wiki tatu za mwanzo. Kisha unaweza kuwalisha nusu ya malisho ya kawaida na nusu ya Fugo Fast Grow Finisher Mash ili kupata bei nzuri sokoni. Kuku wakikula hii chakula wanahitaji maji mingi, na hiyo maji ikue safi na imewekwa kwa kifaa safi. Sasa mzee atanionyesha mahali ambapo tutajenga hiyo nyumba, alafu wewe utaniambia vile tutaipima. Nafurahi sana. Kwanza kwa hivyo tuanze ujenzi. Tuanze ujenzi. Ah, tuende nipeleke tukajenge. Banda la kuku linatakiwa kutengwa na kwa ukubwa wa kutosha ili kila kuku awe na nafasi ya futi moja mraba. Banda linahitaji kuingiza hewa ya kutosha na mapazia kuzuia baridi na upepo usiku. The African Agricultural Technology Foundation wametengeneza mbegu ya mahindi inayoua magugu ya striga, mbegu aina ya IR. Striga inasababisha matatizo mengi kwa wakulima wa kanda ya Ziwa Victoria. Bora Gospel, bila shaka najua umezunguka hapo shambani na ukaangalia na ukaona mahindi ya mzee hapa. Asa ambia mzee, umejionea yapi kule? Mahindi sio nzuri sana vile ninaangalia. Pengine ni rotuba ya mchanga. Mm-hmm. Na zingine maneno ya kayongo. Kuna changamoto tofauti tofauti. Kayongo ni nini haswa? Ni jina ambayo inatumika kwa Kiswahili kusema striga. Ama kwa Kiluo ama kwa Kiluya. Mm-hmm. Kayongo ni mimea. Mm-hmm. Na ni mimea ambayo inaota. Mm-hmm. Wakati umepanda mahindi. Ni aina ya kwekwe. Haiwezi ota peke yake mwenyewe. Mm-hmm. Kwa hivyo kwa kizungu tunasema ni parasite. Inamaanisha inanyonya chakula na maji kutoka mimea nyingine. Kwa hivyo hiyo ndio shida inaletea mahindi. Kiota huko chini inashika mizizi ya mahindi, inanyonya maji, inanyonya chakula. Inatuma mahindi aiendelee. Mimea moja tu ya kayongo unaweza pata mbegu mpaka 1,050. Mmea moja tu. Moja tu. 1,050. Ukiwa na 20 ni milioni. Kama ni pesa ingekuwa mzuri, lakini ni shida. Sasa mkulima anawezaje kujizuia kutokana na hii kayongo? Ni kitu mzuri, sasa kuna mbinu tofauti. Kwa mfano, kuna hii mbegu tunasambaza ambayo inaitwa IR Maize. Mm-hmm. Hiyo mbegu imepakwa na dawa. Sasa hiyo mbegu kipanda, wakati inamea inachukua hiyo dawa kwa mwilini. Sasa kayongo ikimea inashika mizizi ya hiyo mahindi na inanyonya chakula na maji, na pia hiyo dawa inaichukua kutoka kwa mizizi ya mahindi. Mm-hmm. Na inaangamizwa kwa sababu hiyo dawa ni sumu kwa kayongo. Na sasa hii kayongo inapatikana tu pande hizi za Western ama ziko pahali pengine? Hapa Kenya ni kama ekari 1,300. Mm. Ambayo unaweza pata kayongo. Kayongo ikiangamizwa, ile tunaita deficit, hakuna tena. Ya mahindi. Mahindi itakuwa ikitoka huku mara moja. Itatoka huku. Itakuwa kama Kitale. Unaona mzee amefurahi, najua sasa atapata soko. Sasa wakati mkulima anatumia mbegu hizi na amezipanda, anaweza panda mimea ingine hapo katikati ama hii mbegu inaweza athiri hiyo mimea ingine? Hapana, anaweza panda. Kitu ambacho huwezi fanya ni kuweka mbegu ya maharagwe na mbegu ya mahindi hii kwa shimo moja. Kwa shimo moja. Lakini kuweka katikati ya mahindi hakuna shida. Hamna shida kabisa. Sawa sawa. Mzee, umesikia habari hiyo? Unaweza toa tani moja kutoka kwa shamba lako. Mzee hapa amepanda na hizi mbegu zilizoidhinishwa na mkulima mwingine bado anaendelea na ule mtindo wa zamani. Kwa sababu ya hiyo tunatumia ile tunaita community approach.
Mm-hmm. Kulima moja akitumia hizo mbinu nzuri, huyu mwenzake atumii. Yeah. Ile kayongo, mbiga kayongo, itakuja na upepo, itakuja na maji ya mvua kwa hiyo shamba nyingine. Kwa hiyo itakuwa tunasema reinfested. Ama itakuwa inashikwa tena na hiyo ugonjwa ya kayongo. Sawa, sawa. Mzuri niambia wewe ni mwanachama wa kundi la wakulima. Mm. Si ndio? Mm. Sasa si unaona sasa unaweza saidia hao wanachama wengine. Yeah. Uwapatie hao mawaidha. Yeah. Sasa unasikia mzee sasa atakuwa pia mtaalamu. Sasa hiyo ni mzuri kabisa. Lakini kwa sasa nataka twende shambani ili tuanze upanzi, utuoneshe vile tutapanda mbegu hizi, okay. Nafasi na hiyo mambo yote. Sawa sawa. Haya, nashukuru sana gospel. Asante. Andaa shamba kwa kulima vizuri. Tengeneza mishororo ya futi moja unusu kwa umbali. Kisha, andaa mashimo ya kupandia sentimita 30 kati yazo mraba. Changanya kifuniko cha chupa cha DAP na kiganja kimoja cha mkono cha mbolea asili na udongo katika kila shimo. Mvua inapoanza kunyesha, panda mbegu mbili mbili katika kila shimo. Osha mikono yako kwa sabuni na maji mara tu baada ya kumaliza kupanda mahindi. Naomi nimejifundisha mengi sana kuhusu mahindi haya aina ya IR. Sasa waelekea wapi? Mimi sijui pale naelekea, lakini ukifanya ile magic yako labda unaweza niambia wewe. Haya basi. Naomi naona ukielekea. Lakini pia mimi niko na muujiza wangu. Ah, nionyesha muujiza wako. Haya, wacha niangalie nikitoweka. Muujiza gani huo? Wapi Naomi? Simuoni. Na ndio ule pale. Kumsaidia mzee na mama na viazi vyao vitamu, tuko na Sami Agili kutoka International Potato Center na ameandamana na mgeni. Tuna mtaalamu ambaye ni ana ujuzi wa upishi. Na kuna products mingi ambayo unaweza kutengeneza kutoka kwa hii kiazi ili itumiwe kwa njia mbalimbali. Atatuambia vile unaweza kutumia hii kiazi ili tusaidie kwa malisho bora katika afya zetu. Kwa vile ni upishi na hapa sioni jikoni karibu, tutasongea mbali kidogo alafu tutapata nafasi ya kuziona hizo. Haya basi, wacha tuone ukitupika vile tutapika. Mmekaribishwa sana. Mary, huku tuambia kumbe ukumeandaa sherehe. Hii chakula yote inatoka kwa hii? Imetoka kwa hii. Sasa hebu niambieni ni habari ya hii chama yenu. Na hii chama yetu tunapanda hii potatoes. Sasa ikikuwa ndio hizi unaona. Hii mandasi, chips, cake. Zote mmepika na hii? Na hii. Kwa leo tumekuja tuna zile watu wanapenda kupika kila wakati kwa manyumba zao. Sasa hapa ukiona kutoka kari, tumekuja na hizo viazi zimechemushwa, chapati, hapa ni pancake, hii ni juice, hizi ni donuts, na hii imetengenezwa na matawi ya sweet potatoes. Na hii ni queen cakes, na hii ni mkati, na hii ni jam. Na sasa uzuri wayo ni nini? Uzuri sasa na sana ni nini? Unakuta wa mama na watoto hawana afya mzuri. Kisa na maana kinga yao ni chini. Na immune system ya wa mama na watoto huwa inawekwa juu na vitamin A. Sasa hii vitamin A inatokana na hii viazi ya orange flesh sweet potato. Ndiyo isaidia wa mama na watoto. Sasa wakati umepigwa na ugonjwa, hiyo vitamin A inaingia kwa kinga yako, alafu inakusaidia. Mbali na nyumbani Mary, mtu anaweza pia kauza. Kama saa hii chapati, hii ni 50-50. Nusu unga, na nusu sweet potato. Si unajua sasa hiyo ameweka pesa ingine kando. Na sio hata kuweka tu pesa kando. Ameuza, amepata faida pia. Sasa wewe unapata pesa yako, mwingine anasaidika na vitamin A. Kwa hivyo kila mtu anasonga na viazi. Priscilla, nyinyi mnauza, mkimtengeneza hizi mnauza? Tunauza, hata sasa hii tunataka kuuza. Sasa hii atafanyaje hata mimi? Sasa Mary, ningependa utuoneshe tu kutengeneza tu kitu moja tu. Ndiyo pia situjue vile pia situweza kutengeneza. Kutengeneza mandazi ya viazi vitamu vya rangi ya chungwa au viazi karoti, unahitaji unga wa ngano, mafuta, maji, unga wa viazi vitamu na sukari. Changanya vikombe vitatu na nusu vya unga, nusu kikombe cha unga wa viazi vya OSFP, vijiko vya chai vine vya sukari, kikombe kimoja na nusu cha chai cha hamira,
na mafuta kidogo na kikombe kimoja cha maji. Kanda donge lako, sokota na kata kwa muundo wa mandazi. Kisha kaanga mandazi kwenye mafuta. Nili? Yani nimejionea. Nina kitu nafikiria. Tutaona. Tutaona. Kwa hivyo ningoje. Naomi unakula nini? Nakula mandazi ya viazi vitamu. Viazi vitamu karoti. Umejitengeneza hizi? Ndio, lakini nilikuwa naangalia. Ulikuwa unatazama wakipika kwa sababu wewe hujui kupika. Lakini nafikiria labda tutakuwa na mashindano ya kina mama ya kupika. Kina mama peke yao. Kwa hivyo mimi siwezi kuwa hapo kwa mashindano ya kupika. Hapana, huwezi. Toni huwezi pika. Siwezi kwa mashindano ya upishi kwa sababu mimi siwezi pika. Toni huwezi pika. Nao mimi naweza pika. Mimi ni mpishi. Na nitakuonesha hayo baada ya mapumziko. Nimekuambia lazima nikuwe kwa mashindano hayo. Huwezi pika Toni. Huwezi. Karibuni tena kwa Shamba Shape Up. Bado tuko hapa Gota Nyango, Rarieda. County ya Siaya, ambapo mimi Tony, leo nitakuwa mpishi. Hawezi kupika. Naomi, kazi ni mingi sana. Kwa hivyo tuende kazi, na lazima nipike. Huwezi pika. Robert na Grace ni wanachama wa kikundi cha wakulima ambacho kinalenga kuzalisha viazi vitamu na kutengeneza vitafunwa kutokana na viazi. Kituo cha kuimarisha na kuwastawisha wakulima cha Agra, wametuma mtaalamu aje kutujulisha zaidi kuhusu kuwa katika kikundi. Habari zenu wakulima? Nzuri. Judy ni mtaalamu wa vikundi vya wakulima na atakuwa na mengi ya kutueleza leo. Sisi tunaangalia kwamba vikundi ndivyo vinaweza kusaidia wakulima kuzalisha bora na pia hata kupata soko ya kuuza mazao yao. Na tukiwa na ushirika tunaweza kusaidiana kila mmoja. Kwa hivyo katika vikundi tuko tofauti na kila mmoja wetu ana nguvu. Na hizo nguvu tunaleta pamoja ili tuweze kufanya kazi pamoja. Nimesikia mko katika mradi ambao mnataka kukuza viazi tamu. Ukikuza mmoja mmoja, mmoja ako na kwota eka, mwingine ako na ekari moja. Na tukifikia maneno ya kuuza, yule ambaye ako na kwota eka, akitaka kupeleka sokoni apeleke peke yake, hawezi kuingia katika lile soko kubwa. Lakini sisi tukiwa katika hiki kikundi, tukiwa wote tumeweka katika ekari zetu tofauti tofauti, tunaweza kupata mazao mengi, na tukipata mazao mengi tutafikia soko ile ambayo ina bei bora kwa wakati mmoja. Kwa hivyo hakuna mmoja wetu ambaye atanyanyaswa. Kumbuka ni muhimu kujua kiasi ambacho kila mtu anaweza kuzalisha katika kikundi. Hii itarahisisha kujua ni kiasi gani mnaweza kuzalisha kwa pamoja na kuuza ili kupata soko sahihi. Jambo lingine ni kuwa tukiwa katika hiki kikundi tuko na mahitaji tofauti tofauti, kuzalisha mbegu na maneno ya kupata pembejeo zingine kama mbolea. Wewe unaenda kununua kilo moja DAP, wewe mwingine anaenda kununua nusu kilo. Na ikiwa sisi wote tunaweza jua ni nini tunahitaji na tuandike, kiongozi wa hiki kikundi anaweza hata kupigia duka lile la kuleta hizo pembejeo. Nyinyi mtaokoa masaa na atakuwa ameuza, na nyinyi mtakuwa mmepokea pia kwa wakati ambao unafaa. Mkiendelea hivyo mtakuwa na uhusiano na ataanza pia kuwapatia katika bei bora. Na mkiendelea hivyo hata itafikia wakati hata anaweza kuwapatia saa ile hamna pesa. Kuna wakati mtu hana pesa. Kwa hivyo katika vikundi hayo ndio manufaa ambayo inasaidia wakulima kukuza. Tumekubaliana kwa kikundi, sivyo? Na tunataka kuzalisha. Tukipata treasurer haja lima, si anaweza ulizwa na wanachama wa kikundi? Kwa hivyo pia inasaidia kwamba tunaangaliana, tunasaidia kuinua maisha ya kila mmoja. Sasa si umoja ni nguvu? Na utengano ni? Ni udhaifu. Udhaifu. Na tukiwa na maono, tunasaidia kikundi. Msimu ujao, mngependa kuanza maneno ya viazi kama kikundi kila mtu apate. Ni vyema mkianza wakati huu. Kujua, mkizalisha kwa eka moja kwa mfano, mtapata viazi kiasi gani. Mwanze kujua sasa katika soko ambayo iko hapa karibu, wanaweza kutumia kiasi gani ama wanauza kiasi gani. Na mkitosheleza soko ya hapa,
kwa hakika mtaweza kuanza kutosheleza soko hiyo ingine. Kwa sababu hii viazi iko na pesa, tunataka kama kikundi mkae chini, muangalie hii pesa iko mahali gani. Iko kwa kuweka pamoja kuuza kama viazi, au muangalie hii pesa inatokana na kutengeneza mandazi. Wakati Kenya nzima tunaangalia 2030, nyinyi mtakuwa mumejua katika kikundi chenu, baada ya miaka 5 lazima kila mtu aanze kuwa na tofauti. Wale ambao labda walikuwa na baiskeli, mtaona labda wamenunua pikipiki. Kitu ya muhimu sana ni kukubaliana, mnakuwa na kama mkataba. Mnajua kwa sababu tutakuwa tunauza, mnakubaliana ni kiasi gani itakuwa inaenda kwa mkulima, anaenda nayo nyumbani, na ni gani ambayo itabaki kufanya kazi ya kutafuta soko na kuendeleza kikundi. Mnaanza kuuza na mnaweka records ili muweze kujua sisi kama kikundi tunaelekea wapi. Hiyo itakuwa inawatia wanachama motisha. Asante sana Judy. Asante. Ah, Naomi, karibu sana. Sasa utashuhudia Tony hapa akitengeneza mandazi inaitwa Tony Special. Mbona unacheka? Si kitu, naenda kumuonesha Robert kutumia D.light. Basi enda huko. Mzee Robert, nimeangalia hapa kwa nyumba yako na nimeona una steamer. Mm. Unatumia nini wakati wa usiku kuona? Ninatumia mafuta taya. Mafuta taya. Na wakati unataka kucharge simu unacharge na? Pale iko stima, iko hapo chini. Ah, kwa jirani. Kwa jirani. Ehe. Mm. Robert, mimi niko na taa za solar. Zile taa unaweka tu kwa jua. Hakuna mafuta ile unanunua. Ifika usiku unatumia kuona. Kuna nyingine inaitwa S300, inakuja na panel na ndio hii. Alafu tunakuja na mobile phone charger na ndio hii. Sasa taa yenyewe inakaa hivi, iko na switch na si switch ndio hii. Iko na 4 settings of light. Kuna ya kwanza, kuna ya pili, kuna ya tatu na kuna hii ya mwisho. So wewe mwenyewe ndio utaangalia gani inakusuit. Hii pini unaingiza hapa. So pande inakaa kwa jua, taa inakaa ndani ya nyumba. So inafaa jua ipige hii panel hapa. Mm-hmm. Ndio ina charge. Vizuri. Hii mobile charger hii ndio unaingiza hapa. Mm-hmm. Unatafuta gani na charge simu yako. So unaingiza hapa. Mhm. Umeona ki charge? Ina charge. Ina charge. Mm-hmm. Sawa. Taa zetu zote zinakuja na warranty ya miaka miwili. Mi naona ni hii mataa yote ni mzuri. Mm. Nataka kana mtu awe naye. Na sasa uko nayo kwa sababu sasa hii amekuletea wewe. Unatumia pesa ngapi kununua mafuta? Kwa wiki moja mimi naweza tumia shilingi 100. Mm. Sasa mimi naona tu mafuta inachukua pesa nyingi sana. Mm. Mm. So nataka hizo shida zote za hiyo kununua mafuta ishe, hiyo pesa nataka uweke. Ununue hata kama ni kambuzi ama kuku. Mimi naweza shukuru sana ndugu. Mm. Tena mimi naweza kusema ni mujisha ya Mungu. Ndio imefika leo. Ndio hii sasa mujisha ndio huu sasa. Sasa hii ni ya mwanafunzi. Kama una mwanafunzi, hii ni ya mwanafunzi. Unamchukua hapa anasoma sio? Haya. Sasa atakuwa anasoma na hiyo. Asante ni, asante ni sana. Na una charge nayo. Asante sana ndugu. Wakati umefika tunaonyeshana kwa Tony hajui kupika. Na wakati dakika 10 tutajua. Tutaona. Banda la kuku limekamilika. Sehemu ya vifaranga tukaongeza chembe chembe za mbao.
tukaleta maji, lishe, na mwishowe kuku wanaletwa kwa makazi yao mapya. Robert, Kennedy na Grace, tumefika mwisho wa shamba shepa yetu ya hapa kwenyu. Na sisi tumefurahi. Nyinyi mmefurahi? Nafurahi sana. Tulipanda pale nini, mahindi ya kuzuia striga. Na vitu mnaweka hapa, si kujua inaweza fanyikana vile minaona sasa. Mafunzo nimepata ya kufuga kuku. Kwa hivyo tukirudi wakati mwingine tutakuta mabadiliko tele. Ukelo na dongruo kumalich. Jomani area ni te kuru luora. Thank you very much. Tushukuru sana hata kuwa hapa. Na pia tulikuwa na mashindano ya upishi na nikashinda. Naomi ulisikia mashabiki. Tony, yu inamaanisha kwamba ulishinda. Wajuaje ulikula hiyo chakula? Ulikula mandazi yangu. Ulikula. Pana siwezi kula hiyo mandazi yangu ni mbovu. Ulikula na mna na uso. Sasa kilikuwa kipindi kingine cha kufana sana hapa kutoka Gota Nyango Siaya County. Na tunaona wakati mwingine hapa kwa Shamba Shepa.